Fahamu jaribio la mapinduzi nchini Kenya, na akili za kenge kusikia hadi atokwe damu masikioni. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi ni Ananias Edgar. Agosti mosi, mwaka 1982, lilifanyika jaribio la kumpindua Rais Daniel Arap Moi wa Kenya. Bahati yake waasi walinge kazini wa kutungi. Wakadhibitiwa, Moi arudi ikulu. Warapokaji wakasema, kupinduliwa kwa Moi ingekuwa ni uzembe wake mwenyewe, maana alishapewa taarifa za kiintelijensia mapema. Lakini akapuuza kwa sababu kenge kusikia mpaka atokwe damu masikioni. Jaribio hilo ilikuwa sawa na kutingisha chupa kuona kama wanzuki imeisha. Wakakuta bado imo. Wakenya wakatingishika kwa hasira ya Moi. Kuna watu walikimbia nchi kabisa. Ngugi wa Thiong'o wanajua. Usidhani Uganda ni Idi Amin, Milton Obote na Kaguta Museveni tu. Wamepita maraisi nane na Museveni ni wa tisa. Alikuwepo Edward Mutesa, Milton Obote, Idi Amin Babalao, Yusufu Lule, Godfrey Binaisa, Paulo Muanga, Generali Basilio Olara Okello na Generali Tito Okello. Sasa bwana huyo Ochuka aliupenda uraisi hadi akaandika kwenye meza yake ofisini, "The next president of Kenya." Washikaji zake Sergeant Joseph Ogidi Obuon na Pancras Oteo wakamshauri kuipindua serikali ya Moi. Za kuambiwa bila kuchanganya na za kwake, akaanza maandalizi ya kupindua nchi kwa gia ya kushindwa. Alianza kumshirikisha mpango wake kila mtu mpaka maafisa waliomzidi cheo. Halafu wakazinguana na mshaji wake Obuon nani awe kiongozi wa genge lao la mapinduzi, ili wakifanikiwa awe rais. Genge hilo waliliita People Redemption Council. Mabishano yalivyozidi, Oteo akamuuma sikio Obuon amwachie mwenyekiti Ochuka, na baada ya mapinduzi watamuua, halafu Obuon atachukua nchi. Ochuka alipogundua mpango wa kumuua akaamua kupambana kivyake. Akakusanya vijana kutoka jeshini, akawadanganya kwamba amepata sapoti kutoka Uganda kwa Obote, Tanzania kwa Nyerere, Sudani kwa Jafar Mohamed Animer na Urusi kwa Sovieti. Kumbe saundi tu. Vijana wakaingilika, wakamunga mkono, wakaisha kunyongwa na wengine kupoteza kazi kizembe tu. Yote waliojadili yaliwafikia watu wa intelijensia. Hadi tarehe ya mapinduzi wazee wa miwani mieusi walijua. Sema tu mkulu aliwapuuza. Nakumbuka jasusi James Kanyotu alimtonya Moi ampe ruhusa washughulikie. Moi akasema achana nao bwana, yatamalizwa jeshini Jumatatu. Halafu Jumapili wakapiga tukio. Hili ndo tatizo la wanasiasa wa Afrika, kwa kuwapuuza watu wenye professional zao. Marekani leo inatawala dunia kwa sababu inaheshimu sana kitengo chao cha intelijensia, kwa sababu information is power. Mie nikiwa raisi nitawatumia sana hawa watu, maana wanajua balaa. Halafu wengi wao pesa kwao sio kipombele. Wao peace tu mwana. Sasa bwana usiku mapinduzi waasi walipiga mbege. Akili zikawaruka na kuanza kufiatua risasi hovyo pale kambini kwao kabla hata ya kupewa amri. Wakati huo Ochuka yuko redioni kuitangazia dunia kwamba wanajeshi wamepindua nchi. Zamani Afrika mapinduzi ilianzia redioni. Siku hizi yanaanzia mitandaoni kwa jina la Tahrir Square. Waarabu wa Misri na Libya wanajua. Mbotela mtangazaji maarufu enzi hizo ndo alitekwa kwenda kuitangazia dunia. Mbotela nasema, kabla ya saa 11 alfajiri tarehe 1 Oktoba mwaka 1982, nilisikia hodi nyumbani kwangu. Niliamka na kutoka nje nikamkuta dereva wa aina aina. Nilikuwa bado kwenye pajama yangu. Nini hiki? Niliuliza. Akanionyesha mkono. Ni wageni kutoka jeshini. Jamaa aliyevaa sare za jeshi huku akinyoshia bastola akauliza, "Ayo mambo Mbotela?" "Yes," nilijibu. Afande akasema, "I am giving you 3 minutes to dress up. We are going with you." Wakati navaa nilimwambia mke wangu niombe, maana sikujua kama nitarudi salama. Tukaingia kwenye gari lao la jeshi na kuondoka. Njiani wakajitambulisha kwamba wao ni wanajeshi kutoka kikosi cha anga
ambao wameipindua serikali ya Moi na hivyo linitaka nitangaze kupitia redio. Tulisimama mjini, wakavunja duka na kujisevia viatu na mimi wakaniambia ingia uchukue kama unataka lakini nilikataa. Nikabaki kwenye gari tu. Wakati tunaondoka walikuta viatu vyote ni vya mguu mmoja. Bwana we, tulifika redioni saa 11 na dakika 20 hivi. Nikaelekea kwenye live studio. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi nao walikuwa pale redioni. Hezekia Ochuka akanipa karatasi yenye maandishi. Soma hii haraka. Aliniamuru huku amininyoshea bastola kichwani. This is the voice of Kenya, Nairobi. I am Leonard Mambu Mbotela. The government of President Moi has been overthrown by the armed forces. All police officers should disarm and all political detainees have been released. Please stay at home and do not loiter in the street. Baada tangazo hilo zilipigwa nyimbo za kimapinduzi. Siku hiyo vibao vya Bob Marley vilipigwa balaa. Sijui hata kama walikuwa wanaelewa maana yake. Unapigaje vibao vya mapinduzi na wakati umeshafanya mapinduzi? Hapo ilitakiwa wapige vibao vya ushindi. Mbotela akiendelea na matangazo redioni. Captain Jorimi Nyamori naye alikuwa kichezesho kwata na waasi. Captain anasema, akiwa nyumbani kwake alikuja mshikaji wake kabisa Corporal Rono. Bangi mikolea kichwani na kumuamrisha amfuate kusikojulikana. Alimwambia ukikataa na kuua, maana alikuwa na chuma cha moto. Wakaongozana mpaka na nyuki. Walipokuta marudabi wenzake kama 20 wakijiandaa kwenda kulipua ikulu na sehemu nyingine nyeti za serikali. Kwa amri na maelekezo ya waasi, Captain Nyamori aliyorusha ndege kwenda kulipua wizara ya ulinzi, lakini akarusha mabomu porini. Captain akawaomba wampe muda kidogo, kuna jambo walotaka kwenda kulifanya mara moja. Mara jeshi la uokoaji likafika, wakatiwa chini ya ulinzi na wote kupelekwa kwenye gereza la Kamiti Maximum. Baadaye wakahamishwa Naivasha na kula kichapo cha mbwa koko. Kapteni anasema huko waliteswa kwa miezi 8 hadi walipogundua hawakuwa na hatia. Hata hivyo, walikuja kutimliwa jeshini na kulipwa shilingi 60 za Kenya kipindi hicho. Waasi wakiendelea kusumbua nchi, tayari maafisa wa jeshi wakiongozwa na Luteni Jenerali Sawe na msaidizi wake Meja Jenerali Mahamud Mohamed walikutana saa 8 za usiku kuweka mipango ya kuzimisha mapinduzi. Wakati huo sehemu kubwa ya jeshi ilikuwa huko Lodwa kwenye michezo. Meja Jenerali Mohamed akamuomba bosi wake Luteni Jenerali Sawe amruhusu kutafuta askari wengine ili wakamalize kazi. Sawe akamwambia haina shaka, fanya uwezavyo tufute hii aibu. Saa 9 usiku Meja Jenerali Mohamed akaingia kazini. Akawakusanya askari wachache kutoka vikosi vya 1KR na 7KR. Wakati huo kule studio muziki wa Bob Marley na matangazo kupindua nchi yakiendelea. Mohamed na makamanda wenzake wakaingia kwenye ndinga zao na kuelekea redioni ili kufunga matangazo yaliyoendelea. Mji ulijaa waasi na wanafunzi wa vyuo vikuu wakishangilia kupindua nchi. Uharibifu mitaani ulikuwa ukiendelea. Wahindi waliibiwa mali zao, wanawake wa Kihindi walibakwa. Nakumbuka wawili waliamua kujiua baada ya kubakwa na Waswahili. Nadhani waliona ule kama mkosi vile kubakwa na Mswahili. Si unajua Wahindi wasivu wakubali Waswahili. Msafara wao ulipofika nje Norfolk Hotel, walisimama na Luteni Jenerali Humphrey Njoroge. Akiwa kwenye vazi la kidaktari, alishuka na kwenda moja kwa moja kwenye geti la Radio Kenya, wakati huo ikiitwa Voice of Kenya. Wengine wote walibaki kwenye magari. Njoroge anasema kulikuwa na waasi wengi kweli na walikuwa na silaha nzito. Akajitambulisha kwamba wametoka Air Forces Memorial Hospital, wamekuja kuwapa supporti pale. Afisa yule mjinga alivyoona ambulance iliyokuwa imepaki nje ya geti aliamini. Haikuchukua muda, Njoroge akarudi kwenye gari lao na kumwambia Jenerali Mahamud Mohamed, mkuu, hatuwezi kuwashambulia kirahisi wa jamaa hadi tukajipange. Wako wengi sana na wote wana silaha za moto. Kisha akashauri waende Kahawa Garrison kuomba msaada. Jenerali Mahamud Mohamed akamuuliza Njoroge, una uhakika kwamba tufanye hivi? Njoroge akasema bila shaka mkuu. Jenerali Mohamed alikuwa ni afisa mwelewa sana.
na alisikiliza ushauri mzuri bila kujali umetoka kwa nani. Akasema sawa twenzetu. Konvoi likabadili uelekeo hadi Kahawa Garrison. Walifika kule saa 12 na nusu asubuhi. Konvoi ilipofika pale Kahawa Garrison, Koplo Azam akakataa kufungua geti kama alipopewa oda na Luteni Jenerali John Sawe. Sawe alitoa amri ya wanajeshi wote kutotoka wala kuingia makambini. Jenerali Mahamud Mohamed akamuliza Koplo, ina maana hunifahamu? Koplo akajibu kwa upole, na kufahamu afande, lakini mkuu hakutoa excuse kwa mtu yeyote, hivyo sikuachi. Hilo ndo jeshi bwana, hawana muda na reasoning, wao ni amri na nidhamu bas. Mohamed kwa hasira kali akaikoki mashine yake na kumwambia na kufoka, na kwenda kukushuti sasa hivi. Koplo alivyoona bosi amekuwa mbogo, alifungua geti wakapita. Bila kupoteza muda, Mohamed alizungumza na vijana wa kazi na kisha kuwaeleza kwamba tunakwenda Voice of Kenya, tunakwenda kufa. Akawaambia lengo ni kuhakikisha waasi wanasarenda bila kumwaga damu. Wakati kamanda anamalizia kutoa maelekezo, jamaa mmoja alirusha bomu karibu na Mohamed na kuwajeruhi askari wachache waliokuwa karibu yake. Hapo ndo mambo yakaharibika. Askari wale wakaacha magari na kukro kuelekea redioni. Huko walianza kumshuti muasi mmoja baada mwingine. Walikuwa vijana 30 tu, lakini kichapo walichotoa kwa waasi wa Levi hakielezeki. Kati ya roho 100 hadi 200 zilidondoka. Kule studio hapakuwa na kizuizi tena. Askari waliingia na kuua waasi watano. Akabaki Mbotela peke yake. Vijana walipomaliza kazi, walimfuata Mohamed na kumwambia njia iko wazi, unaweza kwenda mkuu. Mohamed na Njoroge wakaingia studio. I am the General Mohamed, alijitambulisha kwa Mambo Mbotela. Nataka utangaze kwamba vikosi vya Nyayo vimeshaikomboa nchi. Njoroge akampatia Mambo orodha majina ya maafisa wa jeshi ili atangaze kwamba ndo wako studio muda huo. Majina hayo ni Meja Jenerali Mohamed, Meja Wambisi, Meja Kithingi, Meja Kiritu, Meja Chiboi, Meja Mulinge na yeye Meja Njoroge. Kisha akaenda kwenye maktaba na kuchukua kibao cha safari ya Japan na Josefu Kamaru na kumwambia Mambo aipige. Yale majina ya maafisa wa jeshi hawakuwepo, ila ilikuwa ni kuwajenga watu kisaikolojia tu, kujua kweli wote wapo studio. Ochuka aliendelea kusisitiza kwamba yeye ndo Commander in Chief. Alitangaza kupitia mawasiliano ya jeshi. Sawe akaamrisha mawasiliano hayo kukatwa. Ochuka alivyoona mziki mnene likimbilia Tanzania, makamanda wakamleta Moi aliyekuwa tumbo juu mjini. Alikuwa mifichwa huko Kabarak. Moi akawatangazia wananchi kurudi ikulu. Pongezi zikaenda kwa makamanda watiifu. Nasikia sura ya Moi wakati akitangaza kupitia TV ilichekesha sana. Chezi ya kupinduliwa weye. Tena Afrika, no. Huwa ni kuchinjwa kabisa ndo maana na rais akipona. Huwaua waliofanya jaribio la kupindua. Hezekia Ochuka alirudishwa na kuhukumiwa kifo. Alinyongwa tarehe 10 Julai mwaka 1985 pale Kamiti Maximum Security Prison pamoja na wenzake. Jumla ya watu 12 walinyongwa na zaidi ya 900 walifungwa. Jaramogi Odinga alipigwa kifungo cha ndani. Mwanaye Raila Odinga alifungwa jela kwa miaka 6 hata bila kuhukumiwa. Inasadikika walifadhili jaribio la mapinduzi. Kamanda wa Air Force Meja Jenerali Peter Mwagiru Kariuki alifukuzwa kazi na kufungwa miaka 4 jela kwa sababu alipewa maelekezo ya kuwashughulikia wahusika mapema, lakini hakufanya hivyo. Alifungwa Januari mwaka 1983. Moi akawatimua maafisa kutoka kabila la Wakikuyu jeshini na kuweka Wakalenjini na makabila mengine yasiyokosoa serikali yake. Akampandisha cheo Jenerali Mahamud Mohamed mwenye asili ya Kisomali kuwa the Army Chief of General Staff. Kuanzia hapo, Moi alihakikisha ulipo yupo. Alikuangalia kwenye sarafu, kwenye maduka, maana ilikuwa lazima kubandika picha yake. Mitaani, shuleni, viwanjani, viuoni na airport zote ziliitwa kwa majina yake.
Nusu ya muda wa taarifa ya habari ya radio na luninga ulihusu Moi. Kila siku ilikuwa ni item ya kwanza. Mawaziri walivaa beji zenye picha ya Moi. Ole wako sasa usahau. Kuna waziri moja yeye alisema. Ilibidi suti zake zote kuwa na beji moja ili kitokea misahau awe salama. Wanafunzi walikula kiapo kwa jina la Moi. Walijifunza falsafa za nyayo katika somo la uraia. Na walikunywa maziwa ya nyayo. Huko vijijini, machifu ndo walikuwa macho na masikio ya Rais Moi. Akawaingilia wasomi na kikundi cha mwa Kenya kilichopinga ufisadi, ukiukwaji wa haki za binadamu, kuminya demokrasia, ukabila na matumizi mabaya ya fedha za umma. Profesa Ngugi wa Thiong'o ndo alikuwa msemaji mkuu wa kikundi hicho. Moi aliwaona wasomi hao kama genge la wapinzani wanaotumikia mabwana zao wa nje. Ndio maana wote walikuwa na pasipoti ili kikinuka wakimbie. Lakini nadhani hii ni kwa wanasiasa wote. Ndio maana kikinuka wao wanakwenda kuendelea na maisha uhamishoni. Labda Bobby Wine tu wa Uganda ndio walao huwa namuona kichapika pamoja na wafuasi wake. Yaani aliwavuruga wasomi, waandishi wa vitabu, wanazuoni, wanasheria, wanaharakati, wanasayansi na wahadhiri wa vyuo vikuu pia. Wengi walikamatwa kwa kisingizio cha kujiingiza kwenye siasa. Yaani kwa msomi kujiunga na siasa kwa fikra za Moi ilikuwa ni kosa sana, na wakati Aristotle aliwahi kusema, binadamu kwa asili ni mnyama wa kisiasa. Kumtenganisha na siasa ni sawa na kumzuia kuishi. Chuo kikuu cha Nairobi ambacho ndio kilikuwa kiini cha harakati za kudai demokrasia kilifungwa kwa mwaka mmoja. Kitendo hiki cha kufunga kisima cha maarifa kilinikumbusha ujinga wa yule mfalme aliyochoma maktaba. Mwaka 1683, mfalme mmoja huko England aliamrisha maktaba ya chuo kikuu cha Oxford ichomwe moto, na ikachomwa kweli. Polisi wakapewa rungu la kukamata na kuwashughulikia waliomkosoa Moi. Unajua hapo ndo huwa napata shida sana, pale kiongozi Mkristo anapoita ukosoaji dhambi, na wakati Yesu Kristo mwenyewe alipenda kujua watu wanamsemaje. Uhuru wa habari ukaminywa, mikusanyiko ikapigwa marufuku, migomo na harakati zote zikazuiliwa. Wakenya wakawa wafungwa huru gerezani, zilifunguliwa chambers za mateso, ziliitwa Nyayo Torture Chambers. Moi alifunga watu wengi kweli, hadi wakina mama ambao mwaka 1992 walioamua kuandamana ili watoto wao kuachiwa. Moi alivotuma askari kuwachakaza badala kusikia kilio chao. Ilipojaribu kuwatimua kwa mabomu kama ilivyo kwa serikali za kishenzi duniani. Wakina mama hao walijibu mashambulizi kwa kuvua nguo zote. Jambo ambalo liliwafanya askari polisi wengi kutimua mbio kuogopa laana. Hadi ilipofika Julai mwaka 1993, wafungwa wote waliachiwa na sehemu ya viwanja vya Uhuru Park, ambapo akina mama wale walivulia nguo kuulani ushenzi. Panaitwa kona ya Uhuru. Mungu aliposema akina mama ni jeshi kubwa, hakumaanisha mvae gwanda na mabomu. Mungu aliwaumba na mituringa yenye nguvu zaidi ya makombora ya nyuklia. Kuanzia sauti, sura na maumbile ya mwanamke ni bomu zaidi ya nyuklia. Muulize Samson, atakupa habari za mke wake Delila alichomfanyia. Viongozi waliomsaidia kuumiza watu, aliwapongeza kwa vyeo na bashasha. Aliwapongeza wafanyakazi waliomsaidia kufanya dhambi ya manyanyaso kwa bidii. Nakumbuka Bernard Chunga, aliyeendesha mashtaka ya wafungwa bila haki, alizawadiwa ujaji mkuu wa Kenya pamoja na kwamba hakuwahi kufanya kazi ya uhakimu. Unapoona watu kupewa vyeo kwa mazinga ombwe, tambua umefika Afrika bwana. Nchi ya gaining na kivuli kinachoishi. Unajua mwanzo sikuelewa maana ya vitabu vya The Beautiful Ones Are Not Yet Born. Pesa zako zinanuka. I Will Marry When I Want na An Enemy of the People. Siku hizi nazielewa. Mungu ibariki Kenya. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ananias Edgar. Ananias Edgar.